Habari zenu, leo nitaonyesha ninavyopika mishikaki ya nyama ya kusaga. Ni mitamu sana na ni rahisi kutengeneza. Kwa utachukua nyama ya kusaga, robo kilo, gramu 250 hiyo. Utachukua na breadcrumbs, utachukua na kitunguu saumu, pilipili manga na all purpose seasoning pamoja na tangawizi ya unga. Vyote hivyo utaviweka katika nyama yako ya kusaga na baada hapo utachanganya mpaka vichanganyikane vizuri, na utachukua limau au ndimu nusu na kuweka ndani ya mchanganyiko wako pia. Na baada hapo utaanza kutengeneza vidonge ambavyo ndio vijimishikaki vyenyewe ambao utaweka katika vijiti vyako vya mishikaki kama unavyoona. Kwa utatengeneza vya mchanganyiko wote. Na baada hapo huku ukiwa ushaandaa hoho ambazo umezikatakata mapande makubwa na carrot, utaziweka katika kijiti chako cha mishikaki kama unavyoona. Na utaweka kama hivyo hoho, carrot, alafu utakuja hivyo vidonge vya nyama. Hakikisha unavishika vizuri visije vikaachia katika kijiti chako. Kwa hiyo mkono mmoja ukiweka chini kwa ajili ya kuzuia, kama hivyo inazuia kutokuanguka kwa sababu nyama ni laini isije ikatoka katika kijiti. Na baada hapo utafanya katika mchanganyiko yote uliobakia. Na baada hapo utaweka mafuta yako ya kukaanga katika kikaango chako na utasubiri vianze kupata moto ndio uanze kukaanga mishikaki yako. Na endapo upande wa chini umeshaanza kubadilika rangi ya brown, utageuza kama unavyoona. Na baada hapo utasubiri upande mwingine nao uwe brown ndio uitoe mishikaki yako, na utaitoa utaweka katika sehemu ipate kujisuja mafuta kabla ya kuja kuenjoy mishikaki yako. Na baada hapo sasa unaweza ukaenjoy mishikaki yako na chakula chochote upendacho, au unaweza ukaenjoy tu na salad pembeni na kijipilipili pembeni, au chipsi, wali, ugali, vyovyote vile utakavyopendelea kuenjoy mishikaki yako. Sina la ziada zaidi ya kuwawish luck kwa atakayejaribu. Tutasikilizana tena wakati ujao. Kwaherini.